dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kwa Mungu anataka watu kabla wajaanza jambo lolote waanze kwa dua na sala. Unapofanya biashara yako au shughuli yoyote ile unayofanya inayokuingizia kipato, lazima uanze kwa maombi. Mungu anasema watu waanze kwa maombi, na sisi tutaanza kwa kuomba ili tuweze kuwasilisha ujumbe ambao Mungu ametutuma siku ya leo. Tutakuwa wenye kuomba. Tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa kutuwezesha kufika mahali hapa. Tunakuomba Bwana, utuwezeshe kunena kama ulivyotutuma. Fungua masikio na macho ya watu wako waweze kusikia maandiko yako matakatifu. Ukawezeshe kuelewa ili uweze kuandaa kwa ajili ya ufalme wako. Tulinde kupitia malaika wako watakatifu dhidi ya mbwa mwitu na hila za ibilisi. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amina. Amen. Haya, sasa tutakuwa wenye kuanza. Katika kipindi hiki, yeyote yule aliyeumbwa anatarajia kwamba aidha atakufa au atanyakuliwa siku ya mwisho. Katika dini karibuni zote zinaamini ya kwamba kuna kufa au kuna kiama siku ya mwisho. Kwa hiyo usipokufa bado kuna kiama. Kwa hiyo katika dini ya Kiislamu wanaamini kwamba kuna kufa na kuna siku ya mwisho. Katika dini ya Kikristo wanaamini kwamba kuna kufa na kuna siku ya mwisho. Na Wakristo wanaamini ya kwamba katika nyakati za mwisho Yesu atarudi kuchukua kanisa. Na katika dini ya Kiislamu wanaamini kwamba katika kipindi cha mwisho Nabii Isa atarudi kwa ajili ya kumhukumu Masihi Dajjali. Msomaji ni kwa Qur'an 43:59. Qur'an 43:59. Kwa hiyo kila dini inaamini kwamba kuna aidha kufa au kuna ufufuo. Wakristo wakiwa wanaamini ya kwamba Yesu Kristo atarudi kulichukua kanisa. Waislamu wakiwa wanaamini ya kwamba Yesu Kristo, ambapo wanamuita Nabii Isa, atarudi kwa ajili ya kushindana na Masihi Dajjali, yaani mpinga Kristo. Soma andiko 43:59. Soma changamka. Hakuwa yeye Isa ila ni mtume tuliyemneemesha na kumfanya ni mfano kwa wana wa Israeli. Na kumfanya nini? Na kumfanya ni mfano kwa wana wa Israeli. Soma 61. Anasemaje? Na kwa hakika yeye ni alama ya saa ya kiyama. Kwa hiyo Isa ni nabii, wanamuita nabii, ndio. Isa ni ishara ya nini? Ishara ya kiyama. Isa ni ishara ya nini? Ya kiyama. Kwa hiyo Waislamu wanaamini ya kwamba Nabii Isa ni ishara ya kiyama, na atakapokuja atakwenda Dameski katika mnara mweupe kwa ajili ya kumuua na kushindana na Masihi Dajjali. Wathesalonike wa pili, kitabu cha Wathesalonike wa pili 2:8. Kitabu cha Wathesalonike wa pili 2:8. Wanaamini ya kwamba atakuja kwa ajili ya kumwangamiza Masihi Dajjali. Na Wakristo wanajua ya kwamba atakuja kulinyakua kanisa. Soma andiko. Anasemaje? Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake. Kwa hiyo Waislamu wanajua ya kwamba Isa atamuua Masihi Dajjali, na Wakristo kwa mujibu wa maandiko wanasema Yesu Kristo atamuua mpinga Kristo kwa pumzi ya kinywa chake. Rudia hilo andiko. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi. Twende. Yule ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake. Kwa hiyo atamuua kwa kinywa cha nini? Kwa pumzi ya kinywa chake. Mpinga Kristo, si ndio? Ndio. Kwa hiyo kila
kwamba kuna siku za mwisho na kuna ujio wa Yesu. Kila dhehebu linaamini kwamba kuna siku za mwisho na kuna ujio wa Yesu, na ndicho tunachoenda kuangalia, maana ndio ujumbe Mungu ametuambia tuweze kufikisha hapa siku ya leo. Sasa katika kipindi cha mwisho, katika siku ya mwisho, kutakuwa na mambo gani? Kutakuwa na kitu gani? Hiyo siku ya mwisho kuna nini? Nisaidie Isaya 13:9. Isaya 13:9, kitabu cha Isaya 13 na ule mstari wa 9, anasemaje? Tazama, twende, siku ya Bwana inakuja, siku kali, sio? Ndio, endelea. Ya hasira ya ghadhabu kuu. Siku ya hasira nini? Ya ghadhabu kuu, sio? Ndio, endelea. Ili afanye nchi kuwa ukiwa, na kuharibu watu wake wenye dhambi. Ati nini? Na kuharibu watu wake wenye dhambi. Siku ya mwisho ni kuharibu watu wa Mungu wenye nini? Wenye dhambi. Endelea. Anasemaje? Wasikae ndani yake. Maana nyota za mbinguni na matangamano havitatoa nuru yake. Nyota za nini? Za mbinguni na matangamano havitatoa nuru yake. Havitatoa nini? Nuru yake. Havitatoa nini? Nuru yake. Jua litatiwa giza. Jua litatiwa giza wakati wa kucha kwake, na mwezi utaacha nuru yake usiangaze. Siku ya mwisho, si ndio? Ndio. Jua litatiwa giza. Ndio. Na nini? Na mwezi utaacha nuru yake usiangaze. Anasema, nami nitaadhibu ulimwengu kwa sababu ya ubaya wake. Ati nini? Nitaadhibu ulimwengu kwa sababu ya ubaya wake. Siku za mwisho Mungu anaadhibu ulimwengu kwa sababu ya nini? Ya ubaya wake. Anasemaje? Na wenye dhambi kwa sababu ya hatia yao. Kwa hiyo wenye dhambi kwa sababu ya hatia yao Mungu atafanyaje? Atawaadhibu. Mungu atafanyaje? Atawaadhibu. Nami nitaikomesha fahari yao wenye kiburi. Kwa hiyo atakomesha fahari yao wenye nini? Wenye kiburi. Wenye nini? Wenye kiburi. Nami nitayaangusha chini majivuno yao walio wakali. Nitafanya wanadamu kuadimika kuliko dhahabu safi. Atafanya wanadamu kuadimika kuliko nini? Kuliko dhahabu safi. Kuadimika kuliko nini? Dhahabu safi. Kwa sababu wamemtenda Bwana nini? Dhambi. Endelea. Na watu kuliko dhahabu ya Ofiri. Kwa hiyo watu wataadimika kuliko dhahabu. Anasema, kwa hiyo nitazitetemesha mbingu. Atazitetemesha nini? Nitazitetemesha mbingu. Endelea. Na dunia itatikiswa itoke katika mahali pake. Leo dunia itatikiswa itoke mahali pake, kwa sababu ya ghadhabu ya Bwana wa majeshi, na kwa sababu ya siku ya hasira yake kali. Siku ya hasira yake kali. Katika siku ya hasira ya Mungu, katika siku ya hasira ya Mungu, Mungu atawatenda mabaya waovu, atawatenda mabaya wenye dhambi, atawatenda mabaya wenye dhambi. Sefania 1:14, kitabu cha Sefania 1 na mstari wa 14, anasemaje? Hiyo siku ya Bwana iliyokuwa karibu, nayo inafanya haraka sana. Kwa siku ya Bwana hii karibu, siku ya Bwana hii karibu, na inafanya haraka sana. Naam, sauti ya siku ya Bwana, siku ile, siku ya ghadhabu, siku ya fadhaa na dhiki. Kwa hiyo ni siku ya ghadhabu, fadhaa na dhiki. Endelea. Siku ya uharibifu na ukiwa. Siku ya nini? Ya uharibifu na ukiwa. Siku ya nini? Uharibifu na ukiwa. Endelea. Siku ya giza na utositusi. Giza na nini? Utositusi. Endelea. Siku ya mawingu na giza kuu. Mawingu na nini? Na giza kuu. Endelea. Siku ya tarumbeta na kamsa. Tarumbeta na nini? Na kamsa. Endelea. Juu ya miji yenye magoma. Juu ya burimi zilizo ndefu sana. Endelea. Nami nitawaletea wanadamu dhiki. Nami nitawaletea wanadamu dhiki. Hata watakwenda kama vipofu. Watakwenda kama nini? Kama vipofu. Kwa sababu wamemtenda Bwana dhambi. Wamemtenda nini? Wamemtenda Bwana dhambi. Watakwenda kama vipofu kwa sababu wamemtenda Bwana nini? Wamemtenda Bwana dhambi. Na damu yao itamwagwa kama mavumbi. Atini? Na damu yao itamwagwa kama mavumbi. Na nyama yao kama mavi. Fedha yao wala dhahabu yao. Atini? Fedha yao wala dhahabu yao havitaweza kuwaokoa. Kwa fedha wala dhahabu havitaweza kufanyaje? Havitaweza kuokoa. Anasemaje? Fedha yao wala dhahabu havitaweza kuokoa katika siku ile ya ghadhabu ya Bwana. Kwa hiyo katika siku ya ghadhabu ya Bwana, fedha na dhahabu hazitaokoa, havitaweza kuokoa. Anasemaje? Bali nchi yake pia itateketezwa kwa moto. Nchi nini? Nchi yake pia itateketezwa kwa moto wa wivu wake, maana atawakomesha watu wote. Atawakomesha watu wote wakao katika nchi hii. Naam, ukomo wa kutisha. Ukomo wa nini? Ukomo wa kutisha. Katika siku ya mwisho, katika siku ya mwisho
Yesu Kristo anaporudi kwa imani ya Waislamu ya kwamba atarudi kumuua nani? Masihi Dajjal. Si ndio? Ndio. Na kwa Kristo anakuja kuchukua kanisa na kumuua mpinga Kristo, si ndio? Ndio. Kwa Yesu anaporudi kumuua Masihi Dajjal, anaporudi kumuua mpinga Kristo, maana yake hata wenye dhambi watauawa. Maana yake wenye dhambi wataungana na mpinga Kristo, wenye dhambi wataungana na Masihi Dajjal. Maana yake ni siku ya hukumu, siku ya adhabu. Wenye dhambi wataomba ardhi ipasuke, wajifunike, wataomba waangukiwe na mashimo, wataomba waangukiwe na pango. Ufunuo 6:12, kitabu cha Ufunuo 6 na mstari wa 12. Maana ni siku ya adhabu, ni siku ya hasira ya Mungu, ni siku ya hasira ya Mungu. Soma andiko, anasema nami nikaona alipofungua muhuri ya 6, palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini utikisavyo mapoza yake, utikisavyo na upepo mwingi. Mbingu zikaondolewa kama kurasa zilivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake, na wafalme wa dunia na wakuu na majemadari, wafalme wa dunia wakuu na majemadari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na mtumwa, manake rika yote, lakini kwa maskini mtumwa anayetumikisha naye anatumikisha, na muungwana wakajificha katika pango, na chini ya miamba ya milima, wakiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye, akatia juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo. Kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja. Kwa katika kipindi cha mwisho, katika nyakati za mwisho, maana yake watu wataomba milima waangukie ili waweze kujificha uso wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wamemtenda Mungu uovu, wametenda dhambi. Kwa katika kipindi cha mwisho watu watakimbia uso wa Mungu, kwa sababu Mungu ni nuru na nuru yake waovu hawatotaka kumwona. Kwa hiyo katika siku ya mwisho, katika kipindi cha mwisho watakapokuja, maana yake itakuwa ni kilio na kusaga meno. Sasa kipindi hicho ni lini? Kipindi hicho ni kipindi gani? Mchungaji, nipo. Hebu nisaidie 24:3 Mathayo, kitabu cha Mathayo 24 na mstari wa 3. Anasemaje katika 24:3? Soma. Anasema hivi, hata alipokuwa ameketi katika mlima Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha, wakisema tuambie, mambo haya yatakuwa ni lini? Unaona? Kwa hiyo wanafunzi si walisoma, ndio wakajua kuna siku ya Bwana na siku yenye hasira, ndio milima itakapoambiwa na watu kwamba waangukie, ndio, si ndio? Sasa wanafunzi wanauliza kipindi hicho kitakuwa lini? Andiko anasemaje? Hata alipokuwa ameketi katika mlima Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha, wakisemaje? Tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Ya siku za mwisho. Nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Na ya mwisho wa dunia. Kwa wanafunzi wanauliza dalili za kuja kwake na za mwisho wa dunia. Si ndio? Siku ya tarumbeta na kanisa. Haya, endelea na andiko. Akasemaje? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu, wakisema mimi ni Kristo, na watawadanganya wengi. Tunawataka kuja kusema ni Kristo, na watadanganya wengi. Naye ndilo limetumia. Si watu wanasema wameitwa, na huku ni wapinga Kristo.
Kristo. Maana yake dalili imetimia. Anasemaje? Nanyi mtasikia habari za vita. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Msemaji, ndio vita inaendelea sasa hivi, inaendelea mpaka sasa. Vita ndio siku na matetemeko kabisa. Anasemaje? Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishe, maana hayo hayana budi kutokea. Hayana budi kufanyaje? Kutokea, lakini ule mwisho bado. Ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa. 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 Tunasikia leo Israeli anapigana na Palestina kabisa. Tunasikia leo Marekani anapigana na Iran kabisa. Kuna vita zinaendelea kabisa. Kuna waasi wanaendelea Kongo, Urusi na Ukraine pia. Na maendeleo mengine kabisa. Tunasikia tetesi za vita na taifa kupigana na taifa. Na ufalme kupigana na ufalme. Ufalme na ufalme. Kutakuwa na njaa. Kutakuwa na njaa. Wewe ukishashiba usije kadhani kwamba mwenzako ameshiba. Kutakuwa na nini? Na njaa na matetemeko ya nchi. Na matetemeko ya nchi mahali maji. Ndio imelesi tunasikia kuna matetemeko mengi mahali. Si lazima kila nchi, sio lazima kila nchi. Mahali hayo yote ndio mwanzo wa utungu. Hayo yote ndio mwanzo wa utungu. Anasema wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki. Hiyo si imetokea? Hiyo si imetokea kabisa. Hiyo utakuja kumfunua, si ndio? Kabisa imetokea. Anasemaje? Nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote. Mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya jina langu. Wao watakuwa wamekuuawa na kuchukiwa. Hilo si limetimia. Ukisoma kitabu cha Mathayo, ile limeshatokea kipindi cha mitume kabisa. Kipindi cha kile Paulo imetimia. Si ndio? Kabisa. Na inaendelea kutimia pia kabisa. Endelea. Na itachirudia. Anasemaje? Ndipo wengi watakapochukua. Anasema wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, na watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote. Hapo ni kuchukiwa na nini? Na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapochukua, watakapochukua na watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea. Manabii wachache wengi manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Wachache na kudanganya wengi. Kwa manabii watatokea kudanganya wengi. Kwa watu wamedanganyika. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Kwa kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho atafanyaje? Ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa. Habari njema ya ufalme itahubiriwa kuwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ile mwisho utakapokuja. 14 anasemaje? Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa. Habari njema ya ufalme itahubiriwa kuwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Kwa nini? Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hiyo mwisho wa dunia ni habari njema ya ufalme kuhubiriwa. Habari njema ya ufalme kuhubiriwa. Na kipindi hichi msomaji, ndio si injili inahubiriwa mataifa yote kabisa. Si ndio? Kabisa. Wanafunzi si wanamuuliza Yesu, mambo hayo ya siku za mwisho yatakuwa lini? Si ndio? Ndio. Mambo hayo ya kuja kumuua Masihi Dajjali yatakuwa lini? Ndio. Mambo hayo ya kuja kumuua mpinga Kristo yatakuwa lini? Ndio. Si Yesu anawaambia kutakuwa na dalili? Ndio. Dalili anajaribu kuzieleza, si ndio? Kabisa. Lakini mwisho wa siku sanaambiwa injili itahubiriwa. Kwa ushuhuda kabisa. Na mwisho si unakaribia. Si umefika kabisa. Rudia 14 hiyo. Anasemaje? Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ile mwisho utakapokuja. Kwa hiyo mwisho wa dunia ni injili kuhubiriwa. Kwa nini? Kwa mataifa yote. Si ndio? Maana yake injili ikishahubiriwa, Yesu anarudi. Sasa anaporudi, wana sasa hivi injili inahubiriwa, si ndio? Kabisa. Injili inahubiriwa. Sasa anaporudi lazima ujitambue kwamba kama utakuwa umekufa unafufuliwa au utabaki kaburini. Kama utakuwa hai utanyakuliwa au utabaki duniani. Ndicho tunachokuja kufundisha hapa.
kama Yesu anarudi leo au atarudi kesho au mwezi ujao, yule aliyekufa atafufuliwa au yule aliye hai atanyakuliwa? Maana njia ni mbili tu, aidha ufufuliwe au unyakuliwe. Kinyume chake ubaki kaburini au uachwe na Yesu. Sasa habari njema ya ufalme itahubiriwa kuwa ushuhuda. Ushuhuda maana yake ulihubiriwa kwa ajili ya njia ambazo hazikuwa sahihi, utengeneze. Kwa zile njia ambazo hazikuwa sahihi, urekebishe. Kwa injili itahubiriwa kuwa ushuhuda. Injili inapohubiriwa, ushuhuda ya kwamba ulisikia ukafuata, au ulidharau ukapuuza. Ulisikia ukafuata au ulisikia ukapuuza, ni ushahidi tu kwamba watu wangu walikuhubiria injili, na injili hii ni tofauti. Hautasikia ati Mungu akubariki upate pesa, hapana. Hautasikia hii injili ni ya kujiokoa nafsi yako, ni injili ya wewe uokoe nafsi yako, maana tupo katika nyakati mbaya, nyakati za kipindi cha mwisho. Ni wewe usikia injili, ufuata ukweli. Kwa katika kipindi cha mwisho injili itahubiriwa, na Yesu anataja dalili za kuja kwake, na dalili anasema ni tetesi za vita, matetemeko, njaa na majanga mbalimbali, na anasema injili itahubiriwa kuwa ushuhuda. Kwa sababu siku ya kuja kwa Yesu anakuja kama mwivi. Yesu anakuja kama mwivi, hasa kwa wale watu ambao hawashiki neno lake. Yesu hatakuja kama mwivi kwa watu wake. Watu wake wanaelewa anakuja kipindi gani. Msemaji nipo. Hebu 24 hiyo 42, Mathayo 24:42, kitabu cha Mathayo. Anasemaje? Kesheni basi, afini, kesheni basi. Kwa maana mjini siku ipi? Afini, kwa maana mjini siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Kwa tunaambiwa tukeshe. Kwa maana hatujui siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili. Afini, lakini fahamuni neno hili. Kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha. Kwa Yesu anakuja kama mwivi, lakini anakuja kama mwivi kwa watu wasio wa Mungu. Yesu kwa watu wa Mungu hatakuja kama mwivi. Watu wa Mungu watajua hizi ni nyakati za Yesu kurudi. Watakachoshindwa kujua tu ni saa wala siku, ndicho watakachoshindwa kufahamu, lakini watajua katika nyakati hizi anarudi. Na ndio maana tunahubiri kwamba yupo mlangoni. Yesu anarudi, yupo mlangoni, maana alishatoa ishara ya kwamba anarudi. Lakini kwa habari ya saa wala siku hakuna anayejua. 16:15 Ufunuo. 16:15 Ufunuo. Msomaji anapokutumia leo 16:15 Ufunuo. Anasemaje? Anasema tazama, naja kama mwivi. Naja kama mwivi. Heri akeshaye, na kuyatunza mavazi yake, asiende nchi, hata watu wakaona aibu yake. Wakaona nini? Aibu yake. Heri akeshaye, ndio 3:3 Ufunuo. Ndio 3:3 Ufunuo. Kwa Yesu anarudi na anakuja kama mwivi. Anakuja kama mwivi, anakuja kuwalipa mabaya wale wasio mcha Mungu, wale waovu, wenye dhambi. Na tutafundisha dhambi ni kitu gani. Mtu anaweza kanasikia dhambi na asijue dhambi ni nini. Soma andiko. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike haya na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi. Kwa hiyo usipokesha nakuja kama mwivi. Nitakuja kama mwivi. Kwa hiyo ukikesha hatakuja kama mwivi. Ulia hapo. Anasemaje? Anasema hivi, basi kumbuka jinsi ulivyopokea. Kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike haya na kutubu. Walakini usipokesha. Kwa hiyo yashike haya na kutubu. Yashike haya na kutubu. Lakini usipokesha, nitakuja kama mwivi. Kwa hiyo usipokesha, Yesu anakuja kama mwivi. Kwa hiyo ukikesha haji kama mwivi. Maana yake kukesha sio ulale kwamba tu hauachi kulala usingizi kabisa. Kukesha si kuto kulala usingizi. Kukesha ni kuwa aware, kuwa na alarm ya kwamba muda wote anarudi. Si ndio? Kwa kukesha si kwamba usilale usingizi. Unalala usingizi lakini sio usingizi wa kiroho, si ndio? Kabisa. Kwa hiyo
ukikesha maana yake anakuja haji kama mwivi. Wathesalonike wa kwanza 5:1. Wathesalonike wa kwanza, kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:1, 5 mstari wa kwanza, anasemaje? Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira, kwa habari ya nyakati na majira, hamna haja niwaandikie. Maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana haja kama vile mwivi. Siku ya Bwana yaja kama vile mwivi. Siku ya Bwana yaja kama nini? Kama vile mwivi. Ajaje siku wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla. Kwa hiyo wakisema kuna amani na salama, uharibifu unawajia kwa ghafla. Watu wakitulia, wakirelax, na ukishaona kwamba hakuna matatizo, Yesu anarudi sio kabisa. Ndio hapo anasemaje? Wakati asemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu unapoachia kwa ghafla. Uharibifu unaanzia kwa nini? Kwa ghafla. Kama vile utungu umjaza mwenye mimba. Kama utungu unamjia mwenye mimba. Sasa utungu unamjia mwenye mimba, anafahamu? Siafahamu, sio kwa ni ghafla. Anasema wala hakika hawataokolewa. Wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu hamna mizani ulio tena. Bali ninyi ndugu hamna mizani ulio tena. Bali ninyi ndugu hamna mizani. Wao ndugu hawana mizani. Kwa nini? Hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa hiyo wao watu wa Mungu hawana mizani mpaka siku wajie kama mwivi. Maliza. Anasema kwa kuwa ninyi wote mmekuwa wana wa nuru. Kwa kuwa ninyi wote mmekuwa wana wa nuru. Wana wa nuru hawako gizani. Wana wa nuru hawako gizani. Wana wa nuru hawako gizani. Yesu Kristo anaporudi, kuna watu wa aina mbili, si ndio? Kabisa. Kuna walio hai na walio kufa. Kuna wacha Mungu na kuna wenye dhambi. Hebu kwanza nisaidie Wathesalonike hapo 4:13. Wathesalonike 4 wa kwanza 4:13. Kuna aina mbili za watu hapo Yesu anawajia: walio hai na walio kufa. Walio hai na walio kufa. Walio kufa watafufuliwa. Walio hai watanyakuliwa. Walio kufa watafufuliwa na walio hai watanyakuliwa. Hebu soma andiko hilo. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti. Habari za watu gani? Waliolala mauti. Habari za watu gani? Waliolala mauti. Msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa na kufufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye. Waliolala katika nani? Katika Yesu. Waliolala katika nani? Katika Yesu. Waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja na Kristo. Ukilala bila Yesu, Bwana yako unabaki huko. Ndio hapo. Anasemaje? Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa na kufufuka, ikiwa tuamini Yesu alikufa na kufufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu. Waliolala katika nani? Katika Yesu. Waliolala katika nani? Katika Yesu. Kwa sharti kulala katika Yesu. Mungu atawaleta pamoja naye. Mungu anafanyaje? Atawaleta pamoja na Yesu. Kwa kuwa tawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hawatatutangulia hao waliokwisha kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni. Bwana tufanyaje? Atashuka mwenyewe kutoka mbinguni. Sikimuona Yesu atarudi. Nabii Isa tumesema kwamba atarudi. Ndio ishara ya kiyama kabisa. Anasemaje? Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni. Bwana atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu. Na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Parapanda ya Mungu. Na wale kufa katika Kristo. Wale kufa katika nani? Katika Kristo. Wale kufa katika nani? Katika Kristo. Wale kufa katika nani? Katika Kristo. Watafufuliwa kwanza. Kwa hiyo wale kufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Ambao watakufa pasipo Kristo watabaki. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutakuwa pamoja nao katika mawingu. Ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Kwa wale kufa katika Kristo watafufuliwa
watafufuliwa kwanza. Walio katika Kristo watanyakuliwa. Walio hai sio kabisa. Kwa hiyo wakufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kifo pasipo Kristo utabaki. Sasa kufa katika Kristo si kusema kwamba namwamini Yesu. Ukisema tu namwamini Yesu, maana yake hakuna mbali ndani ya jehanamu. Kufa katika Kristo ni yule aliyeishi mapenzi ya Kristo. Ni yule aliyeishi katika mapenzi ya Kristo. Si kusema tu Yesu ni Bwana, maana yake hakuna yeyote ambaye atakayeenda jehanamu. Kama kusema kwamba Yesu ni Bwana, si mtu yeyote atasema Yesu ni Bwana. Si maana yake kila mtu ataenda mbinguni. Lakini waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Sasa msomaji, situchunguza wale wote aina mbili kabisa. Kwanza waliokufa na watakaofufuliwa. Situanza na waliokufa kabisa. Si ndio? Kabisa. Waliokufa katika Bwana. Ndio. Si ndio? Kabisa. Kwanza situchunguze maana ya kifo. Kabisa. Situchunguze maana ya kifo. Kabisa. Situchunguze maana ya kifo. Kabisa. Si hakuna kifo pasipo hai. Hakuna. Si ndio? Ndio. Sasa tukaangalie kwanza kifo ni kitu gani? Si ndio? Na hao ili wafufuliwe itakuwa kuwaje? Si ndio? Kabisa. Tuangalie kwanza kifo ni kitu gani. Hebu kwanza kabla kuangalia kifo, tuangalie kwanza ili mtu awe hai ni kufanyaje? Mwanzo 2:7. Mwanzo 2:7. Mtu kwanza ili awe hai anakuwaje? Alafu tuone watakaokufa katika Bwana, watakaochukuliwa. Ukifa pasipo vigezo hivyo, Yesu anaporudi utabaki kaburini. Na wale walio hai tutatoa sifa. Usipokuwa nazo hizo, Yesu anaporudi utabaki. Soma andiko. Anasemaje? Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo baada ya kupulizia pumzi puani, mtu akawa nafsi hai. Si ndio? Ndio. Kwa hiyo Mungu alifinyenga kabisa, akampulizia pumzi kabisa, ndio akawa nafsi hai. Kwa hiyo uhai ni Mungu baada ya kufinyenga na kupulizia pumzi. Si ndio? Kabisa. Si ndio? Ndio. Mungu sio akaomba kwa staili hiyo. Ndio. Sasa sisi tuangalie sasa hivi Mungu anaombaje, si ndio? Kabisa. Yeremia 1:5. Kitabu cha Yeremia 1:5 tuangalie watakaokufa katika Bwana, watakaofufuliwa. Usipotimiza vigezo utabaki kaburini. Utafufuliwa kwa ajili ya moto wa jehanamu. Na ujumbe ni mgumu sana, lakini hakuna namna. Soma andiko. Anasemaje? Kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua. Asili kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Mungu anaomba katika nini? Katika tumbo. Mungu sasa hivi anaomba katika nini? Katika tumbo. Mwanzo si alikuwa anafinyanga kabisa. Mwanzo alifinyanga? Walifinyanga. Lakini baadaye akamwambia Adamu, zaeni mkaongezeke. Ndio? Maana yake wanapozaliana, Mungu ndani ya tumbo anapulizia pumzi. Si ndio? Kabisa. Kwa mwanzo alifinyanga, sasa hivi anapulizia pumzi ndani ya tumbo. Nisaidie Zaburi, kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 13. Kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 13. Anasemaje? Maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu. Twende. Uliniumba tumboni mama yangu. Rudia tena hapo. Anasemaje? Maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu. Aliumba nini? Mtima wangu. Uliniumba tumboni mwa mama yangu. Kwa hiyo anaumba tumboni mwa nani? Mama yake. Kwa Mungu anaumba ndani ya nini? Ndani ya tumbo. Mungu anaumba ndani ya nini? Ndani ya tumbo. Si ndio? Ndio. Kwa hiyo Mungu anapofundisha pumzi, ndio pumzi ya nini? Ya uhai. Pumzi ya nini? Ya uhai. Kwa hiyo anapofundisha pumzi ni pumzi ya uhai. Ayubu 27:3. Kitabu cha Ayubu 27 mstari wa 3. Anasemaje? Kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu Mungu salipulizia pumzi. Ndio tunaita roho kabisa. Anasemaje? Na roho ya Mungu hii katika pua yangu. Kwa hiyo katika pua yangu. Hii katika pua yangu. Ukisema roho ya Mungu ni ara ndogo, si ndio? Ndio. Maana sio roho mtakatifu. Anamaanisha roho ya pumzi hapo. Anasemaje? Kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu. Roho ya nani? Roho ya Mungu hii katika nini? Hii katika pua yangu. Roho ya Mungu hii katika nini? Hii katika pua yangu. Roho ya Mungu iko katika nini? Hii katika pua yangu. Sasa Mungu anapopuliza pumzi ya uhai, mtu ndiye akawa nafsi hai, si ndio? Kabisa. Sasa kufa ni kufanyaje? Zaburi 104 mstari wa 29. Kitabu cha Zaburi
104 mstari wa 29. Soma hapo. Anasema hivi, wewe uficha uso wako, wao wanafadhaika. Waliondoa pumzi yao, wanakufa. Kwa mtu kufa ni Mungu kuondoa nini? Kuondoa pumzi. Mwanzo alipulizia. Si ndio? Mwanzo alipulizia pumzi. Kwa hiyo Mungu anapoondoa malaika mtu unakufa. Na baada ya kufa wanaenda wapi? Malizia. Anasemaje? Waliondoa pumzi yao, wanafanyaje? Wanakufa. Na kurudia mavumbi yao. Mtu akifa anarudia nini? Anarudia mavumbi. Mtu akifa anarudia nini? Anarudia mavumbi. Mtu akifa anarudia nini? Anarudia mavumbi. Mwanzo 3:19. Mwanzo 3, kitabu cha Mwanzo 3:19. Watu wanakwambia, anasema ati mtu akifa anaenda mbinguni. Mbingu gani? Sasa kama anaenda mbinguni, Yesu anarudi kufufua kina nani? Soma andiko. Anasemaje? Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi. Utakaporudia nini? Utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Kwa maana mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Kwa hiyo mtu anapokufa anarudi mavumbini. Mtu anapokufa anarudi mavumbini. Anaporudi mavumbini, anajua kinachoendelea au hajui? Hebu nisaidie Mhubiri 9:5. Anaporudi mavumbini, anajua kinachoendelea au hajui? Soma andiko. Anasemaje? Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba atakufa. Walio hai wanajua atafanyaje? Wanajua ya kwamba atakufa. Mimi na wewe tunajua kwamba kuna kifo kabisa. Anasemaje? Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa. Lakini wafu hawajui neno lolote. Wala hawana njaa tena. Kwa nini? Maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Kwa hiyo hawajui chochote. Zaburi 115 mstari wa 17. Zaburi 115 mstari wa 17. Maana wafu hawajui chochote. Kwa sababu kumbukumbu lao limepotea. Soma andiko. Anasemaje? Sio wafu msifue Bwana. Wala wote washukao kwenye kimya. Kwa hiyo wafu hawamsifu Bwana. Ingawa kuna wengine wanafanya ibada za wafu, ati wafu huko waliko waombewe. Hiyo ni ibada ya wafu, na ukiamini hivyo, Yesu atakaporudi utabaki. Ibada ya kumwombea mtu aliyekufa, ataenda mbinguni. Wewe una kibarua kizito, kwa sababu mtu akisha kufa, hata kama utazikatakata, hata kama utamtolea dunia nzima hiyo kama sadaka, bado hauwezi kumkomboa. Hebu nisaidie Zaburi 47:9. Kitabu cha Zaburi 47:9. Mtu aliyekufa hakuna sadaka yoyote, kama alikuwa ni dhambi ya kuweza kumpeleka mbinguni. Watu wanaambiwa atumsomee dua au mfanyie misa ili aende mbinguni. Mbinguni unaenda kwa wewe kutubu na kutengeneza na Mungu mapema. Soma andiko. Anasemaje? Wakuu wa watu wamekusanyika, wale watu wa Mungu. Zaburi 49:7. 49:7. Changamka. Anasemaje? Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake. Kwa hiyo hakuna anayeweza kumkomboa ndugu yake, wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake. Huwezi kumpa Mungu fidia kwa ajili yake. Rudia andiko hilo. Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake, wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake. Kwa hiyo ndugu yako akifa, kama alikuwa na dhambi, huwezi kumkomboa. Ile pesa kula, unadanganywa. Hakuna atakayekufa katika dhambi ati aombewe aende mbinguni. Huo ni usanii watu wanatengeneza ili wale pesa yako. Kama wewe ulikuwa ni mwovu, siku unakufa, Yesu anaporudi unafufuliwa na uovu wako uende jehanamu. Kama wewe ulikuwa ni mtu mwema, unafufuliwa ukamlaki mawinguni. Lakini kama ulikuwa ni mwovu, usitegemee kuna sadaka yoyote ile itakayokutoa kuzimu ikupeleka mbinguni. Haipo. Hakuna sadaka ambayo itakayoweza kumwokoa mdhambi baada ya kifo, kwa sababu baada ya kufa ni hukumu, na wale wanaokufa katika Bwana
wale wanakufa katika Bwana, maana yake wametengeneza mapema, wametubu mapema, kwa sababu baada ya kufa ni hukumu. Unapofufuliwa ni uende mbinguni au jehanamu. Hebu kwanza nisaidie Waebrania 9:27, kitabu cha Waebrania 9 na mstari wa 27. Soma andiko. Anasemaje? Anasema na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni nini? Hukumu. Kwa baada ya kifo ni nini? Hukumu. Baada ya kufa ni nini? Hukumu. Kwa hiyo baada ya kifo hukumu yako imefungwa. Hukumu imefungwa tayari. Vitabu vya kumbusho vimefungwa. Malaika wameshamaliza kurekodi, wanapeleka faili lako. Ukiwa umetenda mema, siku unafufuliwa unakwenda mbinguni. Kama ulikuwa umetenda uovu, siku unafufuliwa ni jikoni. Siku unafufuliwa ni jikoni. Kwa hiyo katika kipindi cha mwisho injili inapohubiriwa ni watu warudi katika kumcha Mungu. Watu warudi katika kumcha Mungu. Vinginevyo watu wanapotea. Achana na injili za kusema atabarikiwa na kuinuliwa na kupewa magari, kwa sababu hata Illuminati si wacha Mungu na wana pesa. Sasa wamebarikiwa na Mungu. Kwa hiyo injili ni kuambia watu watubu. Yesu amefundisha kutubu, na mitume wengine na manabii walifundisha kutubu. Kwa Yesu anarudi, watakaofufuliwa ni wale watakaokuwa wametenda mapenzi yake. Hebu saidia kwanza Ufunuo 14:13. Ufunuo 14:13. Soma andiko. Anasema hivi, anasemaje? Anasemaje? Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisemaje? Andika. Andika. Heri wafu wafao katika Bwana. Wafu wafao katika nani? Katika Bwana. Wafu wafao katika nani? Katika Bwana. Ndio tangu sasa. Naam. Asema Roho. Wapata kupumzika baada ya taabu zao. Kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Kwa hiyo wanaotenda matendo mema, matendo yao wanapokufa yanafuata. Kwa sababu baada ya kufa ni hukumu. Baada ya kifo ni hukumu. Wanapofufuliwa wakiwa wametenda mema, ni mbinguni. Wanapotenda mabaya ni jikoni. Si ndio? Kabisa. Si ni wafu. Wafao katika Bwana. Kabisa. Si ndio watafufuliwa. Yohana 5:28. Kitabu cha Yohana 5:28. Kitabu cha Yohana 5:28. Anasemaje? Katika 5:28 semaje? Msistaajabie maneno haya. Kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini. Wapo makaburini. Sio mbinguni. Wapo makaburini. Sasa hao wanaosema ndaze roho marehemu pema vivoni. Tofauti hivi. Rudia andiko hilo. Anasemaje? Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini. Wapo makaburini. Wataisikia sauti yake. Watasikia sauti yake. Nao watafanyaje? Watatoka. Wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima. Na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Wanatenda mema ni mbinguni. Wanatenda maovu ni jehanamu. Si ndio? Kabisa. Si watafufuliwa. Ni siku za mwisho. Yohana 6:40. Ni siku za mwisho, si sasa. Ni siku za mwisho, si sasa. Wana ukisema sasa, Yesu anakuja kufufua kina nani? Si sasa. Soma andiko. Yohana 6:40. Anasemaje? Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila mtazamaye Mwana, na kumwamini yeye, awe na uzima wa milele. Nami nitamfufua siku ya mwisho. Siku ya mwisho. Ufufuo wa kwanza 4:13. Twende sasa tukaangalia walio hai watakaonyakuliwa. Si ndio? Kabisa. Ile wale waliokufa katika Bwana
Si Yesu atawachukua? Atawachukua. Basi tumeona kwamba wale matendo mema, si ndio? Kabisa. Wale matendo mema, ufufuo wa uzima, waovu ufufuo wa hukumu. Sasa tutaangalia haya matendo mema, tutaunganisha wao walio hai. Haya sasa soma hapo. Anasemaje? Wakorintho wa kwanza 4:13. Wathesalonike, kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 13. Anasemaje? Lakini Mungu hatutaki msijue habari zao wale mauti. Kwa hiyo mmelala katika mauti. Tumeona kwamba wale mauti wamekufa. Si ndio watafufuliwa? Ndio. Wale katika Bwana. Msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa na kufufuka, tunaamini Yesu alikufa na kufufuka, vivyo hivyo na hawa walala katika Yesu. Walala katika nani? Katika Yesu. Hapo nasisitiza, ambaye atalala pasipo Yesu. Wacha na habari za madhehebu, una kibarua. Endelea. Anasema vivyo hivyo na hawa walala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye. Mungu atafanyaje? Atawaleta pamoja naye. Mungu atafanyaje? Atawaleta pamoja naye. Mungu atafanyaje? Atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakao salia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Hatutawatangulia wao wale katika mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni. Bwana atafanyaje? Atashuka mwenyewe kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, na wale kufa katika Kristo, katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao, kufa tufufuliwa kwanza, tulio hai tutanyakuliwa pamoja. Watakao nyakuliwa, si ndio? Kabisa. Hapo ndio kuna kivumbi sasa. Tulio hai, wale wale kufa tusiwaongelee sana, maana walisha kufa na hawana cha kujitetea. Sasa tuende kwa wale walio hai, si ndio? Kabisa. Wale kivumbi, watu watakao nyakuliwa, walio hai, watu watakao nyakuliwa, watu Yesu atakaofuata, si ndio? Kabisa. Msomaji? Ndio. Si tunaona Yesu anafuata kanisa, si ndio? Ndio. Satafuata kanisa. Yesu atarudi kwa ajili ya kanisa. Kabisa. Si tunaamini hivyo? Ndio. Si ndio? Ndio. Hebu kwanza 16 Mathayo. Anzia hapo. 16 Mathayo. Tuone Yesu atakayokuja kunyakua. Yesu atakuja kunyakua kanisa gani? Yesu atakuja kunyakua watu gani? Na kanisa ni wale wawili au watatu wamekutanika kwa jina langu. Mko kati yao, si ndio? Kabisa. Sasa tuangalie watakao nyakuliwa kwa mujibu wa maandiko, si kwa mujibu wa madhehebu. 16 Mathayo. Simoni Petro akajibu akasemaje? Wewe ndiwe Kristo. Hatunani? Wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Twende. Yesu akajibu akamwambia, heri Simoni Bariona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro. Atinani? Wewe ndiwe Petro. Atinani? Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala mlango wa kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo juu ya mwamba wote alijenga kanisa lake. Juu ya mwamba wote alijenga kanisa lake. Na kanisa lake si anakuja kuchukua kabisa, si ndio? Ndio. Kanisa lake si anakuja kuchukua. Na anasema juu ya mwamba wote alijenga kanisa lake. Watu wakasema mwamba ni Petro. Si ndio? Kabisa. Tuchunguze hapo. Ndio. Tuchunguze kabisa. Ndio kwanza 18 hapo. 16:18. Anasemaje? Nami nakwambia wewe ndiwe Petro. Ati nini? Wewe ndiwe Petro. Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala mlango wa kuzimu haitalishinda. Watu wakasema mwamba ni Petro. Si ndio? Ndio. Sasa Yesu hawezi kajenga kanisa lake juu ya mwanadamu. Hawezi kajenga kanisa lake juu ya mwanadamu. Kwa sababu Petro si mwamba. Mwamba ni nani? Wakorintho wa kwanza 14. Anasema Wakorintho wa kwanza 14. Anasema si mwamba. Mwamba ni nani? Sema andiko. Wote wakanya kinywaji kile cha roho. Kwa maana wanaonywa mwamba wa roho uliofuata. Na mwamba ule nani? Ulikuwa ni Kristo. Kwa mwamba ni nani? Mwamba ni Kristo. Yesu anaposema juu ya mwamba wote alijenga kanisa langu, anajenga juu ya nani? Juu ya Yesu Kristo mwenyewe. Si ndio? Kabisa. Kwa hiyo Petro sio mwamba. Kuonyesha Petro ni nani, si ndio? Ndio. Yohana 1:42. Yohana 1:42.
Kitabu cha Yohana 1:42 anasemaje? Katika Yohana 1:42 sema akampeleka kwa Yesu. Yesu akamtazama akamwambia, akasema wewe Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa. Tafsiri yake nani? Petro, yani au jiwe. Ati nini? Petro au jiwe. Yesu ni mwamba, Petro ni jiwe. Yesu mwamba, Petro jiwe, na sisi ni mawe kabisa. Petro wa kwanza 2:5, kitabu cha Petro wa kwanza 2:5 changamoto anasemaje? Ninyi nani? Ni kama mawe yaliyo hai. Kwa hata sisi ni mawe. Petro ni jiwe. Petro ni jiwe, na sisi ni mawe. Yesu ni mwamba. Yesu anaposema je, mambo nitajenga kanisa langu, maana alijenga juu yake Yesu Kristo. Ndio Petro wa kwanza 2:5. Petro wa kwanza 2:5. Soma, anasemaje? Ninyi nani? Kama mawe yaliyo hai. Haya, kama mawe yaliyo hai. Anasemaje? Ninyi nani? Kama mawe yaliyo hai. Mmejengwa mwe nyumba ya Roho. Asili mmejengwa mwe nyumba ya Roho. Kuhani mtakatifu. Kwa hiyo tunajenga nyumba ya Roho. Si ndio kanisa? Ndio. Si ndio kanisa kabisa. Si ndio kanisa kabisa. Kwa hiyo kanisa, sisi ni mawe ya jiwe. Tunaungana juu ya Kristo. Kwa sababu Kristo ni msingi. Kristo ni msingi. Wakorintho wa kwanza 3:11 Wakorintho wa kwanza anasemaje? Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Kristo. Yaani Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio msingi. Yeye ndio jiwe. Na sisi ni mawe. Tumejenga nyumba ya Roho Mtakatifu. Ndio kabisa. Kwa hiyo Petro si mwamba, ndio kabisa. Mwamba ni Yesu. Yesu anasema njoo mwamba huu nitajenga kanisa langu. Kanisa hilo si ndio anakuja kuchukua? Ndio. Sasa tuangalie hilo kanisa lina vigezo gani? Tuone hilo kanisa lina sifa gani? Tuone watu hao wana kitu gani? Watu hao wana nini? Ndio kabisa. Tuone watu hao wana nini? Hebu kwanza nisaidie Waebrania 12. Waebrania 12:23. Kitabu cha Waebrania. Anasemaje? Mkutano mkuu. Ati nani? Mkutano mkuu. Na kanisa la wazaliwa wa kwanza. Kanisa la nini? Wazaliwa wa kwanza. Wameandikwa mbinguni. Kwa hiyo kanisa la wazaliwa wa kwanza wameandikwa mbinguni. Wazaliwa wa kwanza wameandikwa mbinguni. Ndio nyingine. Unamaliza tu makaratasi. Endelea. Anasemaje? Na Mungu mwamuzi wa watu wote. Mungu ni nani? Mwamuzi wa watu wote. Na roho za watu wenye haki waliokamilika. Na Yesu mjumbe wa agano jipya. Kwa hiyo kanisa la Mungu kuna nani? Kuna Yesu Kristo. Kuna nani tena? Kuna Mungu. Na nani tena? Na Yesu na Roho Mtakatifu. Na wazaliwa wa kwanza. Anasema kanisa la Mungu mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza. Kanisa la wazaliwa wa kwanza. Wameandikwa mbinguni. Kwa hiyo majina ya kanisa wameandikwa mbinguni. Majina ya watu waamini yameandikwa wapi? Yameandikwa mbinguni. Majina ya waamini yameandikwa wapi? Yameandikwa mbinguni. Nashangaa mtu anakuambia tutakufuta ushirika. Si ndio? Wewe umemheshimu mke wangu, mimi nakufukuza. Ndio nakwambia nakufukuza kwenye kanisa langu, hujamheshimu mke wangu. Hiyo ni kanisa lake, si la Mungu. Hilo ni kanisa lake, si la Mungu. Unasikia? Ati toka kwenye kanisa langu, una kiburi. Hilo ni la kwake. Ni wewe umejichanganya, ukaingia kwenye duka lake, ukaingia kwenye biashara yake. Kanisa la Mungu si la mtu. Hakuna mtu atakayekuja akwambia toka kanisani kwangu. Toka kanisani kwangu. Hilo si la Mungu. Kanisa la Mungu majina yameandikwa mbinguni. Sasa msomaji, watu wanachukua nyadhifa kama ya shetani, kwa sababu unapomfukuza mtu atoke kanisani kwako, si ndio? Ndio. Maana yake si umamhukumu aende akachomwe kabisa moto. Si umamhukumu wewe nenda kapotelea huko. Ndio. Sasa kuna tofauti gani na shetani? Shetani anataka tu watu waangamizwe kabisa. Unasikia toka nenda kapotelea huko, mshamu kupotea. Maana yake umehukumiwa ufie huko, si ndio? Kabisa. Maana yake amekuhukumu uende jehanamu. Sasa watu wanachukua mamlaka ya shetani. Shetani mwenyewe wakati anafukuzwa mbinguni alipewa nafasi ya tubu. Baada ya kugoma akafukuzwa, si ndio? Lakini wanadamu wanakuambia toka.
badala ukae naye uone ni wapi alipoanguka msaidie. Wewe unaamua kuchukua majukumu, atunamfukuza, ati anamdharau mke wangu, ati mimi mchungaji huyu anamdharau mke wangu. Hiyo ni kanisa la mchungaji, si la Mungu. Kwa sababu Yesu Kristo alijua Yuda ataenda kumsaliti, lakini bado alikaa naye. Kwa nini kumfukuza? Wewe unachukua majukumu ati kanisa la Mungu unaamua kwamba unafukuza. Kwa hiyo majina ya watu wa Mungu yameandikwa wapi? Mbinguni. Si mbinguni, si ndio? Kabisa. Hapo kuandikana hapo ulipo unapoandikana. Sisemi msiandikane, lazima kuwatambua ule anashiriki hapo unashiriki, lakini si kigezo cha kwenda mbinguni. Unaweza kaandikwa na kanisa, lakini kama kutenda matendo mema, ukifa ni jikoni. Wewe andikwa tu, lakini ukifa pasipo kuteleza na jikoni, na unaweza kufutwa na bado ukaenda mbinguni. Kwa sababu Mungu si mwanadamu. Mungu si mwanadamu. Rudia andiko hilo. Anasemaje? Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote. Kwa Mungu ni mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mtume wa agano jipya. Yesu mtume wa agano jipya. Yesu mtume wa agano jipya. Yesu ni mtume wa agano jipya ndani ya kanisa la Mungu, ndani ya kanisa la Mungu. Si ndio? Ndio. Si ndio? Kabisa. Haya, sasa tuangalie kwanza kanisa hilo. Hebu nisaidie kwanza Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 2. Nisaidie Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 2. Sasa tuanze kuchunguza hilo kanisa. Injili ni upanga, yaani neno la Mungu ni upanga, likikukata utulie hivyo hivyo. Soma andiko. Maana na lazima nisikie neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Anasemaje? Nami nalikuwa kwenu. Wakorintho wa kwanza 2:2. 1:2 msomaji. Unanipa 1:2. Anasemaje? Kwa kanisa la Mungu, kwa kanisa la nini? La Mungu, kanisa la nini? La Mungu, ndio. Anasema kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto. Lililoko wapi? Korinto. Kanisa la Mungu lililoko Korinto. Wale waliotakaswa katika Yesu Kristo. Waliotakaswa katika nani? Yesu Kristo. Waliotakaswa katika nani? Yesu Kristo. Kanisa la Mungu ni watakatifu. Kanisa la Mungu ni watakatifu. Kanisa la Mungu ni watakatifu. 14 Ufunuo. Anasemaje? Hapa ndipo kwenye subira ya watakatifu hawa wameshikao amri za Mungu na nini? Na imani ya Yesu. Watakatifu wanashika nini? Amri za Mungu na nini? Na imani ya Yesu. Watakatifu wanashika nini? Amri za Mungu na nini? Na imani ya Yesu. Hilo ndio kanisa Yesu atakarudi kuchukua. Hakuna kitu kingine, usitishike na sarakasi za huko. Hiyo imeshaandikwa. Yesu anasema wengi watakuja kwa jina langu. Kigezo ni amri za Mungu. Ndio andiko hilo. Amri za Mungu na kumwamini Yesu. Anasema kigezo. Soma andiko. Hapa ndipo kwenye subira ya watakatifu hawa wazishikao amri za Mungu. Wanaoshika nini? Amri za Mungu. Wanaoshika nini? Amri za Mungu. Na nini? Na imani ya Yesu. Hilo kanisa ndio anakuja Yesu anakuja kuchukua. Kwa hiyo usiposhika amri za Mungu na kumwamini Yesu wewe unabaki. Usiposhika amri za Mungu na kumwamini Yesu unabaki. Ndio Yesu ndio anakuja kuchukua. Si ndio? Kabisa. Si ndio mke wake? Ndio. Si ndio mchumba wake? Ndio. Si ndio? Kabisa. Si ndio Paulo anaitwa bikira safi. Wakorintho wa pili 11:2. Wakorintho wa pili 11:2. Hiyo ndio kanisa Yesu anakuja kuchukua. Hao ndio watu Yesu anakuja kuchukua. Uwe Muislamu, uwe Mkristo. Kisho ndio kigezo. Uwe Mkatoliki, MKKT, uwe Msabato, uwe Mpentekoste. Hicho ndio kigezo kwa mujibu wa Biblia. Sio mapokeo. Soma andiko. Anasema maana naonea wivu wa Mungu kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili mniletee Kristo bikira safi. Kwa hiyo aliposea mume mmoja. Ile kwa Yesu amletee Kristo bikira safi. Ndio Paulo? Ndio. Si ndio? Kabisa. Si ndio mtume wa Kristo? Kabisa. Si ndio kanisa? Ndio. Kanisa si ndio mke wa Kristo? Kabisa. Si ndio? Kabisa. Paulo anamposea ile amletee bikira safi. Bikira safi. Si ndio? Ndio. Sasa tuangalie vigezo hapo sasa. Tuangalie kwanza yule mke wa Kristo. Ana vigezo gani? 19:7 Ufunuo. 19:7 Ufunuo. 19:7. Tuone vigezo sasa, kigezo kikuu. Alafu watu wajipime, wajue wanaenda
au wanabaki? Soma andiko. Anasemaje? Na tufurahi, tukashangilie, twende tukampe tukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja. Kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja. Kuja kwa Yesu, si ndio Yesu anakuja kunyakua kanisa kabisa? Si ndio harusi ya Kristo? Ndio. Ndio hiyo andiko. Anasemaje? Na tufurahi, tukashangilie, twende tukampe tukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja. Harusi ya nani? Ya mwana kondoo imekuja. Na mkewe amejiweka tayari. Mkewe umefanyaje? Amejiweka tayari. Mkewe umefanyaje? Amejiweka tayari. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri. Amepewa kuvikwa nini? Kitani nzuri ing'aayo safi. Kwa maana kitani nzuri hiyo ni nini? Ni matendo ya haki ya nini? Ya watakatifu. Kwa matendo ya haki ya watakatifu? Ya watakatifu. Si ndio mtu wa Kristo amevikwa? Kabisa. Matendo ya haki ya watakatifu? Ya watakatifu. Matendo ya haki ya watakatifu? Watakatifu. Sisi tuangalie wenye haki. Tuangalie wenye haki. Wana kitu gani, si ndio? Kabisa. Tuangalie wenye haki. Wana kitu gani? Wana kitu gani? 51:7 Isaya. 51:7 Isaya. 51:7 Isaya. Tuangalie wenye haki wana kitu gani? Soma andiko. Anasemaje? Nisikilizeni ninyi mjua haki, watu ambao moyoni mwenu kuna nini? Mna sheria yangu. Kwa hiyo wenye haki moyoni mwao kuna nini? Kuna sheria ya Mungu. Wenye haki moyoni mwao kuna nini? Kuna sheria ya Mungu. Kwa matendo ya haki watakatifu ndio wanaoshika amri za Mungu. Amri za Mungu. Na kumwamini nani? Na kumwamini Yesu. Wanaoshika amri za Mungu. Amri za Mungu. Na kumwamini nani? Yesu Kristo. Hilo ndio kanisa shetani analofanya nalo vita. Usitishike na mauzauza mengine. Hilo ndio shetani anafanya nao vita. Shetani anafanya vita na wanaoshika amri za Mungu na kumwamini Yesu. Shetani anafanya vita wanaoshika amri za Mungu na kumwamini Yesu. 12:17 Ufunuo. 12:17 Ufunuo. 12:17 Ufunuo. Shetani ndio anaofanya nao vita. Ndio anaofanya nao vita. Soma andiko 12:17. Soma hapo. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake, afanye vita juu ya uzao wake, waliosalia, wazishikao amri za Mungu, wazishikao amri za Mungu. Rudia vizuri wasikie. Anasemaje? Joka akamkasirikia yule mwanamke. Joka si shetani kabisa. Hebu rudi hapo kwanza 12:9 hapo. Anasemaje? Katika 12:9 Ufunuo. Anasema hivi, 17. Yule joka akatupwa. Yule joka akafanyaje? Akatupwa. Yule mkubwa. Nyoka wa zamani aitwa Ibilisi na Shetani. Kwa hiyo joka ni shetani. Ni shetani. Joka ni shetani. Soma 17 sasa. Joka akamkasirikia yule mwanamke. Kwa hiyo shetani akamkasirikia mwanamke. Shetani akamkasirikia yule mwanamke. Na mwanamke si kanisa kabisa. Si ndio Yesu Kristo anakuja kuoa? Si ndio? Kabisa. Shetani akamkasirikia yule mwanamke. Akaenda zake afanye vita juu ya uzao wake. Uzao nani? Uzao wa mwanamke. Waliosalia. Wazishikao amri za Mungu. Wazishikao amri za Mungu. Na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Kwa hiyo wanashika amri za Mungu na kuwa ushuhuda wa Yesu. Ushuhuda wa Yesu Kristo. Wanashika amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo. Hao si ndio watakatifu? Hao si ndio watakatifu? Kabisa. Si ndio watakatifu? Ndio. Kwa hiyo usije ukatishika na sarakasi za kanisani. Usije ukatishika na mihamko ya kokote. Kigezo ni kushika amri za Mungu na kumwamini Yesu. Kigezo ni kushika amri za Mungu na kumwamini Yesu. Usiposhika amri za Mungu na kumwamini Yesu utabaki. Maana watakatifu wanashika amri za Mungu na kumwamini Yesu. Isaya 8:20. Anasema kitabu cha Isaya 8:20. Anasemaje? Na waenende kwa sheria na ushuhuda. Anasema na waenende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa wasemi sawa sawa na neno hili. Ukiwa wasemi na nini? Sawa sawa na neno hili. Ukiwa wasemi na nini? Sawa sawa na nini? Na sheria na ushuhuda. Bila shaka kwao hapana asubuhi. Kwa hiyo ukiona mtu anafundisha haenende kwa sheria na ushuhuda, kwa hiyo hakuna asubuhi. Maana yake ni giza. Si ndio? Kabisa. Kwa watakatifu wanashika amri za Mungu na kumwamini Yesu Kristo. 14:12 rudi hapo. Anasemaje? Hapa ndipo penye shughuli ya watakatifu. Hapa ndipo penye shughuli ya watakatifu. Hawa wazishikao amri za Mungu na nini? Na imani ya Yesu. Wanashika amri za Mungu na imani ya Yesu. Sasa tuulize hapo. Kabisa. Tuulize. Ndio. Kutoka 23. Anasema angalie amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu au imani ya Yesu. Ushuhuda wa Yesu. Tuangalie amri za Mungu kwa ufupi sana. Alafu
tutaondoka. Kwa ufupi sana, kwa ufupi sana, tuangalie amri za Mungu na ushuhuda au imani ya Yesu. Kwa ufupi sana, si ndio? Ndio. Na mtu akiwa na swali bado tutampa nafasi. Mungu akubariki. Tutampa nafasi. Soma andiko. Anasemaje? Usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ni amri ya kwanza. Hiyo ni amri ya kwanza. Hiyo amri ya kwanza. Rudi hapo. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Atini, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Ya kuchonga. Usilitege bure jina la Bwana Mungu wako. Ya 4, ikumbuke siku ya Sabato. Uitakase. Ya 5, waheshimu baba na mama yako. Anasema 6, anasema usiue. 7, usizini. 8, usiibe. 9, usimshuhudie jirani yako uongo. 10, usitamani. Kwa nini amri za Mungu? Hizo ni amri za Mungu. Amri za Mungu. Sio kabisa. Ndio kabisa. Ulia ya kwanza. Anasemaje? Usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa Mungu ni mmoja. Sio kabisa. Mungu akubariki. Haya, rudia hapo. Anasemaje? Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Anasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Ya pili. Ya 3, anasema, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako. Anasemaje? Ikumbuke siku ya Sabato utakase. Ikumbuke siku ya Sabato na utakase. Waheshimu baba na mama yako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani. Amri 10 za Mungu. Sasa hiyo nizichunguze, msomaji, chunguza tu ndugu yangu. Nichunguze kabisa, ndio. Sasa hapo ndio kuna kivumbi. Hizi ndio injili mitume walikuwa kipigo mawe. Hebu nisaidie kwanza hiyo amri ya kwanza. Tudodeshe kidogo alafu tuachane nayo. Twende ya pili, twende ya 3 na ya 4. Hizi zingine zote madhehebu yote wanakubali, lakini hizi 4 kuna namna zimevurugwa. Soma hapo. Ya kwanza anasemaje? Mimi ni Bwana Mungu wako. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Ndio. Sasa siangalie kwanza Mungu mwenyewe, si ndio? Nisaidie Kumbukumbu la Torati 6 na mstari wa 4. Changamka muda hauko. Anasemaje? Sikiza Israeli. Bwana Mungu wetu ndiye Bwana mmoja. Kwa Bwana ni mmoja. Si ndio? Sio alikuwa ni Musa. Ndio. Anasema Mungu ni mmoja. Si ndio? Tumuulize Yesu. Ndio. Hebu nisaidie Marko 12:28. Anasemaje? 12:28. 12:28 Marko. Anasema hivi, anasemaje? Na mmoja hapo 12:20 anasema na mmoja hapo au sema 29 anasema unachelewa. Yesu akajibu ya kwanza ndio hii, shika sheria ya Bwana. Anasema sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Kwa hiyo Yesu anakubaliana na Musa, si ndio? Ni Bwana ni mmoja. Bwana mmoja ni nani, si ndio? 8:54 Yohana 8:54 Yohana anasema hapo na Musa tu. Mkipata nafasi mtakuja kujadili nyingine. Anasemaje? 8:54 nikijitukuza mwenyewe. Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe, utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni Baba yangu, ambaye ninyi mwanena kuwa ni nani? Ni Mungu wenu. Kwa Mungu wetu ni nani? Ni Baba yake Yesu. Mungu wetu ni Baba yake Yesu. Mungu wetu Baba yake Yesu. Mungu wetu Baba yake Yesu. Efeso 1:3. Waefeso 1:3 anasema hivi, anasemaje? Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa Mungu ni nani? Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu ni nani? Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Korinto wa kwanza 8:6. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Dunia. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Shika katekisimu ukurasa 16. Hii kitu sikufana hata kuisema, lakini hakuna namna. Uwezi jua, unaweza ukashangaa ukafa hata kesho, afu kaambiwa kusema. Ukaambiwa umekufa afu ukapanda, mbona wewe kusema kabisa. Acha tumalizane tu hapo tusije kuhukumiwa. Tumalizane tu. Anasemaje?
Utatu Mtakatifu. Katika imani ya Kikristo fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu. Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu wa kwanza, Mungu Mwana ni Mungu wa pili, na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu. Hao ni wangapi? Hao ni watatu. Anasema walakini kuna Mungu mmoja tu na wala sio watatu. Ni fumbo ambalo sisi tunaelewa kabisa. Anasema hapo na kina nani? Shuka chini hapo, soma kina nani? Anasema kwa hiyo Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu. Na wakili si watatu ni fumbo. Endelea hapo. Soma hapo. Anasemaje? Ni fumbo ambalo sisi hatuelewi kabisa. Soma hapo na kina nani sasa? Anasema hivi, nafsi tatu za Utatu Mtakatifu ya kina nani? Nafsi tatu za Utatu Mtakatifu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Anasema tusema kuwa nafsi tatu ni tofauti, kila mmoja kwa nyingine. Kuna maana gani? Tusema kuwa nafsi tatu tofauti, kila mmoja kwa nyingine, inamaanisha kwamba Mungu Baba si Mwana, Mungu Baba si Mwana, Mungu Mwana si Roho Mtakatifu, Mungu Mwana si Roho Mtakatifu, na Mungu Roho Mtakatifu si Baba, Mungu Roho Mtakatifu si Baba. Maana ni watatu, si ndio? Kabisa. Wanaunda Mungu mmoja. Lakini maandiko yanasemaje? Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Kutoka 23 anasemaje? Kutoka 23 anasema usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Ila mimi. Tunaambia Mungu Baba ni Mungu, Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu. Amri ya kwanza imevunjwa. Ukiamini hivyo utabaki. Kama kuna mtu anaswali maruhusiwa. Ukiamini hivyo sasa Biblia inatufundishaje? Inatufundisha Roho Mtakatifu ni nani? Inatufundisha Yesu ni nani, si ndio? Kabisa. Si ndio? Kabisa. Tunaona Mungu ni Baba. Ndio. Mungu ni Baba, si ndio? Ndio. Yesu ni nani? 3:16 Yohana Injili. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Yesu ni nani? Ni Mwana wa Mungu. Yesu ni nani? Mwanawe Mungu. 36 soma hapo. 36 soma hapo. Anasema katika amwaminie Mwana, amwaminie Mwana yuna uzima wa milele. Kwa Yesu ni nani? Mwana wa Mungu. 10:36 soma hapo. Yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia mnakufuru. Kwa nini? Kwa maana nilisema mimi ni nani? Anasema hivi, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia mnakufuru. Kwa sababu nalisema mimi ni nani? Ni Mwana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu alisema ni nani? Ni Mwana wa Mungu. Na shuhuda ya takatifu ni kuamini, ni kuwa na amri 10 za Mungu na kumwamini Yesu Kristo. Na Yesu anasema ni Mwana wa Mungu. Yeye ni Mwana wa Mungu. Si ndio? Kabisa. Kwa hiyo wao baadaye wakabadilisha, wakaingiza miungu watatu. Amri ya kwanza ikavunjwa. Na Yesu ndiye anasema watu wapige kelele, washike sheria. Si ndio? Na wapige kelele kwa sababu wameasi sheria. Kwa sababu amri ya kwanza imevunjwa. Kwa hiyo Mungu ni Baba, Yesu Kristo ni mwanawe. Roho Mtakatifu ni nani? Si ndio? Kabisa. Roho Mtakatifu ni nani? 10:20 Mathayo. Anasemaje? 10:20 kitabu cha Mathayo. Anasemaje? Si ninyi msemao, wewe nifike hapo. Anasema kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho ya Baba yenu asemaye ndani yenu. Kwa Roho Mtakatifu ni Roho ya Mungu, ni Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu ni Roho ya Mungu, ni Roho baba yake Yesu, si ndio? Kabisa. Roho Mtakatifu ni Roho ya Mungu, Roho ya Mungu. Kwa Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee. Na Mungu Yesu anaporudi alituachia msaidizi ambao ni Roho wa Mungu, Roho wa Mungu. Kwa Mungu ni Baba, si ndio? Kabisa. Anatupa mwanawe Yesu Kristo atuokoe. Na anatupa roho yake atusaidie. Si Mungu watatu. Kwa hiyo kuna Roho wa Mungu na kuna Mwana wa Mungu na kuna Mungu. Sasa utatu na waunganisha wanaunda Mungu mmoja. Wanaunda Mungu. Ukiamini hivi umevunja amri ya kwanza. Kutoka 24. Kutoka 24. Hiyo tumemaliza. Hiyo utapata nafasi utaichambua vizuri. Anasema kesho hiyo nadhani. Anasemaje? Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usimsujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao, hata kizazi cha 4 cha wanichukiao, nami na warehemu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Unaona? Kwa Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Chonga sanamu na kumsujudia. Yesu anaporudi unabaki. Ukijichongea sanamu ukaanza kumsujudia, Yesu anaporudi unabaki. Kwa sababu sanamu inawakilisha miungu. Ukiweka sanamu maana yako unaabudu Mungu mwingine. Si ndio? Kabisa. Sasa angalia shida katika simu hiyo.
Ukurasa wa 126 tuone hiyo amri iko wapi, imepelekwa wapi? Changamka msomaji, muda haupo. Mimi hapa ukurasa wa 26. Ukurasa wa 126. Niko nahitimisha. Soma amri ya kwanza. Niko nahitimisha kama dakika. Soma hapo. Anasema amri ya kwanza. Anasemaje? Amri ya kwanza, utamwabudu Mungu na kumtumikia yeye peke yake. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu, anasema usilitaje jina la Mungu bure. Wewe amri ngapi? Amri ya pili. Kwenye Biblia inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Hiyo amri unaiona? Hapa usijifanyie sanamu ya kuchonga hakuna. Haipo. Wanati imeondolewa. Yakobo 2:10. Anasemaje? Yakobo 2:10. Mtu awaye yote. Yakobo 2:10. Yakobo 2 na mstari wa 10. Maana mtu awaye yote. Ile imeondolewa. Wanaweka sanamu ili wazabu. Nakwambia tunaziheshimu. Soma andiko. Wanaziheshimu. Anasema hivi, maana mtu yote atakayeshika sheria yote ila akajikoa katika neno moja, amefanyaje? Amekosa juu yote. Kwa hiyo hapo hiyo sanamu si haipo. Wanawake wamekosa juu yote. Anasema amri ya pili. Soma hapo. Anasema 11. Kwa maana yeye aliyesema usizini, pia alisema usiue. Alisema pia usijifanyie sanamu. Basi ijapokuwa huko zini, ijapokuwa haukuiba, lakini umeua, lakini umechonga sanamu, umekuwa mvunja sheria. Kwa hiyo watu wamekosa juu yote, kwa sababu sanamu si kitu, zinawakilisha miungu. Kwa sababu baada ya Konstantino kuongoka akaingia katika Ukristo, sanamu zimewekwa makanisani, amri ya pili kafutwa, zikabaki 9 na walimu wajanja. Soma ya 9 na ya 10 kwa amri. Soma anasema usitamani mke wa mwenzako. Hiyo tena ya 10 usitamani mali ya mwenzako. Amri ya kutamani kavunja zikawa mbili. Soma kwenye Biblia ya kutamani hapo Kutoka 20:17. Anasemaje? Kutoka 20:17. Soma hapo. Anasema hivi, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako. Hiyo ni moja. Ya kutamani. Anasema wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake. Wewe ni kutamani. Lakini ikavunjwa. Baada ya sanamu kung'olewa. Yakobo anasema amekosa juu yote. Unaona shida kabisa. Ndio. Si ndio? Sasa hiyo acha tuiache. Ukipata nafasi mtaigusa. Mimi na flash utangulizi. Amri ya 3 inasema sema hapo, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Ukiweka miungu ya uongo, ukaweka sanamu, unamtaja Mungu bure, unamwita Mungu bure. Kwa hiyo ukimwita Mungu bure utabaki. Amri ya 4, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Anasema maana kwa maana siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya 7 ni nini? Ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku ya 7 ni nini? Ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku 6 Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya 7. Akafanyaje? Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato na kufanyaje? Akaitakasa. Kwa hiyo Mungu alibariki siku ya 7. Sasa mtu anakuambia watu wa siku, wakati Mungu mwenyewe ndiye alibariki. Kwa hiyo alianzisha habari za siku ni Mungu mwenyewe, si ndio? Kabisa, kwamba ni watu wa siku, si ndio? Ndio. Kwa hiyo alibariki na kuitakasa. Hakuna siku nyingine iliyobarikiwa na kutakasa tofauti na siku ya 7. Mungu akasema waikumbuke, si ndio? Maana yake kuwepo wanapotolewa Misri, anawaambia ikumbuke, na uwezo wa kukumbuka kitu ambacho hakipo. Wewe ukiona ukumbuki, maana yake na unaipinga. Ujichunguza sana. Kwa hiyo wanasema kwamba uikumbuke, maana Mungu aliumba, lakini leo watu wanakwambia ilikwisha, na wengine wanakwambia ilipewa na Waisraeli. Hata kuzini walipewa na Waisraeli. Sasa mtu tumwambie tuue, anakwambia hapana. Tuibe, hapana. Tuzini, hapana. Tukumbuke siku ya Sabato. Iliisha. Yesu ndiyo Sabato. Kuna andiko Yesu ni Sabato. Yesu anasema yeye ni Bwana wa Sabato. Maana yake kuna mwingine naye ni Bwana wa Jumapili. Tutakuja kumuonyesha kwa ushahidi. Mimi na utangulizi tumpitie kidogo. Shika bustani ya Katekista.
ukurasa wa 74 uone Bwana Jumapili, alafu mfungie hapo. Maana Yesu anasema Bwana yeye ni Bwana wa Sabato. Marko 2:28 ukisoma hapo. Yeye ni Bwana wa Sabato. Sasa watu wanachukulia hiyo eti Yesu ni Bwana wa Sabato, kwamba sheria hai, na Yesu anasema ukipenda utashika sheria zangu. Yesu anasema ukipenda utazishika amri zangu. Wengine wanakuambia hizo amri ni wana wa Israeli. Ati tumeokolewa kwa neema, hatufuati sheria. Neema haikufanyi uvunje sheria. Neema inakufanya uitie sheria. Vinginevyo Yesu alikufa bure. Yaani kwa mfano msomaji, ndio si bajaji zinapita hapo, ndio au gari zinapita hapo, ndio itokee mtoto mdogo anavuka kwenye zebra kigongwa, alafu zinatakiwa fungwe, ndio anakuja rais anasema kwamba huyu mwacheni, ni bahati mbaya. Huyu aliyegonga ataendelea kugonga? Hawezi kugonga, si ndio? Ndio, si ataacha kugonga, ataacha. Sasa Yesu anakuja kuokoa kutoka kwenye dhambi, na dhambi ni kuvunja sheria. Ukisoma Yohana wa kwanza 3:4, dhambi ni kuvunja sheria. Watu wamevunja sheria ya Mungu, Yesu akaja ameokoa. Watu wanakuambia tumeokolewa kwa neema, ili waendelee kuvunja sheria ambayo Yesu amekuja kuwafia. Maana yake Yesu alikuja kufa bure. Unaona matatizo? Soma hapo tuone Bwana wa Jumapili. Ukianza Yohana 4, anasemaje? Katika Biblia ya kwanza anasema Marko 2:28. Anasemaje? Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Sabato pia, Bwana wa Sabato pia. Jichanganye, kuna mwenye nayo amempa mwanawe. Endelea na andiko. Anasema basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Sabato pia. Haya, soma hiyo sasa. Mwana wa Jumapili. Hiyo tuone Bwana wa Jumapili. Kwa nini tunasali siku ya Jumapili na sio Sabato? Anasema historia tunaelewa ya kwamba Wakristo wa kwanza waliendelea kuadhimisha siku ya Bwana Jumamosi. Kuadhimisha siku ya Bwana Jumamosi walivyozoea Wayahudi, hasa wale wa Kristo waliotoka katika dini ya Kiyahudi. Ndivyo tarehe 3, subiri rudi hapo. Anasema nafungia hapo. Kwa hiyo wewe usirashi, tuna conclude. Endelea. Kihistoria tunaelewa ya kwamba Wakristo wa kwanza waliendelea kuadhimisha siku ya Bwana Jumamosi walivyozoea Wayahudi, hasa Wakristo waliotoka dini ya Kiyahudi. Anasema kwa hiyo Wakristo wa kwanza walikuwa wanaadhimisha siku ya Jumamosi, si ndio? Ndio. Wakristo wa kwanza, si ndio? Kabisa. Hebu msaidie kwanza Matendo 16:13. Matendo tupaona ushahidi wa maandiko. Maana hiyo ni historia, hiyo ni bustani ya katekisimu imeandikwa na Padre Rogers. 16:13. Anasema soma. Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto ambapo tukadhania ya kuwa kuna nini, pana mahali pa kusali. Kwa kipindi hicho walienda siku ya Sabato utafuta mahali pa kusali, kwa sababu ilikuwa ile mitume walikuwa wanakimbia, sio wanakimbizwa. Ndio, kwa hiyo imefika Sabato wanatafuta mahali pa kusali. Haya, endelea hapo. Anasemaje? Ndivyo tarehe 3 malizia hiyo Matendo. Anasemaje? Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto ambapo tukadhani ya kuwa kuna nini, pana mahali pa kusali. Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Kwa hiyo watu walikusanyika. Vidume walikimbia. Kwa sababu walikuwa wanakimbiza dola ya Kirumi. Si ndio? Kabisa. Utaeleza vizuri hiyo. Utaeleza vizuri. Kwa hiyo walikimbia siku ya Sabato. Sasa wanaendelea kuadhimisha. Na Yesu akasema tuombe kukimbia, maana kasha tabiri kwamba tuombe kukimbia sio wakati wa Sabato. 24:20 Mathayo 24:20 Mathayo 24:20 Wengine wanakuambia imekwisha. Ati Yesu amepigilia msalaba. Yesu kwa neema hatufuati sheria. Ati Paulo anasema hivyo. Kumbe wanasoma pasipo kuelewa. Kwa sababu wanasoma kwa mapokeo. Lakini Biblia ukituliza kichwa pasipo kuweka fundisho la mtu, useme tu Mungu niongoze, bali unaelewa. Sasa sisi tumeenda kusomea. Sisi tumekaa Mungu mwenyewe atufundisha. Soma andiko. Anasemaje? Ombeni ili kukimbia kwenu sio wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Unaona? Kwa hiyo unajua siku ya Sabato. Inawezekana kuna purukushani. Si ndio? Ndio. Soma sasa Bwana Jumapili tufunge. Anasemaje? Ndio tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 321. Mfalme Konstantino alikuwa mfalme
wa Kirumi kabisa. Alikuwa ni nabii, Mfalme wa Kirumi. Alikuwa ni mtume, Mfalme wa Kirumi. Pengine alikuwa ameamka na mke wake amemuudhi, akaona afanye mambo yake. Malizia kwanza hapo. Anasemaje? Ndipo Mfalme Konstantino alipotangaza rasmi ya kwamba Jumapili, hii historia nenda kagugo, usisikilize habari za wahubiri au wachungaji. Hapo watakupiga kona sana. Maana wanajua mambo wanayotetea. Hiyo habari, chunguza akili kiwa huru, isiwe kidhehebu. Ikikaa kidhehebu utapinga. Lakini akili kiwa huru, huu kweli wote utauona. Lakini ukishaweka moyo mgumu, utaelewa. Maana ni kanuni ya Mungu. Ukikataa kweli, anakuongezea nguvu ya upotovu ili akuhukumu. Hiyo ni Wathesalonike wa pili 2:3 nasema hivi. Malizia hapo. Anasema Jumapili, anasema ndipo Mfalme Konstantino alitangaza rasmi kwamba Jumapili iwe siku ya Bwana. Iwe siku nini? Iwe siku ya Bwana. Iwe siku nini? Iwe siku ya Bwana. Wakristo wapumzike na kusali. Asini Wakristo wapumzike na kusali. Hayo ndio mapokeo ya nini? Ya makanisa mengi. Ndio mapokeo makanisa mengi. Mapokeo makanisa mengi. Wewe si ni padri wa Katoliki ameandika kitabu hicho? Kabisa. Padri Rogers chichao. Si cha kwao? Kabisa. Ndio nini? Mapokeo makanisa mengi. Mapokeo makanisa mengi. Yesu anasemaje kuhusu mapokeo? 7:6 Marko 7:6 Marko. Yesu anasema nini kuhusu mapokeo? Yaani fundisho lolote ambalo halipo katika maandiko, ibada hiyo ni bure. Soma andiko. Anasemaje? Akamwambia, Isaya itabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki. Kama alivyoandikwa, watu hao niheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure. Wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa hiyo ukifundisha mafundisho yale maagizo ya wanadamu, unamwabudu Mungu bure. Tunaona kwamba Konstantino anasema Jumapili iwe ibada. Ndio. Si ndio? Kabisa. Mungu amesema Sabato. Ndio. Si ndio? Kabisa. Baada ya kutengeneza, si watu wanatetea kupinga. Ndio. Lakini Yesu anasema ni bure. Nao wanaabudu bure. Nani mwacha amri ya Mungu? Nani mwacha amri ya Mungu? Na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Na kushika nini? Mapokeo ya wanadamu. Na kushika nini? Mapokeo ya wanadamu. Kushika mapokeo ya Mungu. Unamwabudu Mungu bure. 14:12 ndio somo. Anasemaje? Hapa nimefanya shumi ya watakatifu. Hawazishikao amri za Mungu na nini? Na imani ya Yesu. Watakatifu wanashika amri 10 za Mungu na kumwamini nani? Na kumwamini Yesu. Yesu kama nani? Mwana wa Mungu. Basi kama kuna mtu ana swali, hatutaruhusu mijadala, ila tukishafunga unaruhusiwa kuja kuuliza. Na sisi hatuogopi tu kwa maswali. Hii ni kwa sababu tu ya hali ya hewa ya sasa hivi. Najua mnaelewa. Kwa hiyo tunaweza tukakutana tunajadili wawili watatu ikawa changamoto. Umeona? Sisi tumezoea hata kama ni watu 100 sisi tunaruhusiwa kuhojiwa. Lakini tukishafunga tunamruhusu yote yule aje atuhoji. Si ndio? Tunaaje? Ndio. Kwa hiyo ilikuwa mchana tungealika yote tu yote, lakini sasa hizi ni usiku tufunge. Baada ya hapo mtaruhusiwa kuja kuuliza na tutataja namba ya simu ukiwa na swali lolote au chochote. Asante baba mbinguni.